Hello ndugu mtazamaji wa channel pendwa kabisa ya Vironela Urembo na Fashion, karibu sana, unakaribishwa kwenye hii channel. Tafadhali hakikisha una subscribe hii channel ili usipitwe na video zangu mpya ninazoweka hapa kila siku. Kila siku unapotembelea hii channel lazima ukutane na video mpya tena nzuri sana. Hakikisha unaangalia hii video mwanzo mwisho, ni video nzuri sana wapenzi. Nawapenda sana mnaozidi kufuatilia channel yangu, like video, tafadhali na kuomba pia comment chochote hapa kwenye comment maoni. Ushauri yote mnakaribishwa, nawapenda sana.